السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. ndugu zangu, tuendelea na kueleza wale wanaopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kama tulivyoeleza, sasa tupo katika hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema, nimepewa Qur'ani na mfano wa Qur'ani, kwani yeye hatemki isipokuwa ni wahi. Kwa hivyo haya ni maneno ya mtume sallallahu alayhi wa sallam kuhusu wale wanaopendwa na Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Katika wale wanaopendwa wa leo ni katika hadithi iliyopokelewa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, asema mtume sallallahu alayhi wa sallam, idha ahabba Allahu 'abdan ista'mala, Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake humtumia. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, kaifa yastamilu, yani vipi humtumia? Walikuwa hawajafahamu mtume aliposema humtumia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu akawaambia, yuwaffiquhu li'amali khair au li'amali salih, humwafikia akawa ni mwenye kutenda mazuri, kabla mautihi, kabla hajafariki, yani kabla hajakufa. Au kwenye riwaya nyingine yasema, humwafikia akayafanya mazuri kisha akaichukua roho yake akiwa ni mtu mwenye kutenda yaliyokuwa mazuri. Bi maana Mwenyezi Mungu humpa khatma iliyokuwa njema. Wal hadith rawahu al-Imam at-Tirmidhi wa huwa hadith sahih. Ndugu zangu watazamaji, hadithi hii ya mtume sallallahu alayhi wasallam inatufundisha kwamba al-ibra bil khawatim, mazingatio ya mwanadamu ni mwisho wake wala sio mwanzo wake. Mazingatio ya mwanadamu ni amemalizikia vipi, umri wake umeisha vipi, au ametoka vipi duniani, wala si amezaliwa vipi. Sababu mwanadamu anaweza kuwa ni miongoni mwa wale wenye kutenda yaliyokuwa mazuri kisha mwisho wake ukawa muovu, akafa katika hali ambayo Mungu hayuko radhi naye na akaenda pabaya. Na mwanadamu anaweza kuanza vibaya, akaanza vibaya akawa si mtu mwema, lakini mwisho wake akaisha vizuri, akafa akiwa Mwenyezi Mungu yuko radhi naye na akaenda janna. Sasa miongoni mwa alama za kupendwa na Mungu au miongoni mwa wale wanaopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao Mwenyezi Mungu huwajalia husnul khatima, yani Mwenyezi Mungu humtumia mja yule akamwacha akakaa katika hii dunia kwa namna yoyote ile atakavyoishi, lakini inapofika mwisho wa maisha yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa au humjalia akawa mja yule atayafanya yale yaliyokuwa mazuri. Humwafikia Mwenyezi Mungu mja yule akarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta istighfar. Humjalia na kumwafikia mja yule akawa ni mwenye kutenda yote yaliyokuwa mema, kisha ukawa mda ule sasa ndio muda wake wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu akaichukua roho yake akiwa ni mja mwema, kabla hajakwenda mbele ya haki akaichukua roho yake akiwa ni mja mwema na Mwenyezi Mungu yuko radhi naye. Basi huyu ni mmoja katika wale wanaopendwa na Allah. Lakini pia moja katika faida tunazopata kwenye hadithi hii ni kuwa usiishi katika hii dunia ndugu yangu ukamdharau yoyote, maadamu mwisho wetu sote ndio unaozingatiwa. Adamu, wewe hujui mwisho wako na hujui mwisho wa ndugu yako, muombe Allah wewe akupe husnul khatima na uwaache waje wa Mungu awahukumie Mungu wao. Huenda yule unayemdharau ama yule unayemcheka ama yule unayemuona ni kafir ikawa mwisho wake utakuwa ni mwema. Sababu yote ni kuwa Mungu alikuwa amempenda. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi ni wenye kupata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tupate mwisho uliokuwa mwema. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.